tunaweka mikakati mizuri. Na mimi nawapenda watu wa Matioli sublocation kwa kura zenu. Mimi ni mtoto wenu. Na mmesimama na mimi na mimi. Hata profesa naye hapa Mungu akumsahau. Tena yeye amepata kasi kubwa ya serikali. Sisi wote tuko hapo ndani. Tena mimi na yeye kwa kamati ya health huwa tunakaa naye kila wakati. Kwa hivyo hatuna shida. Oh, hao wale watu wa bishop, sijui watu wa profesa pana. Hao watu sasa ni timu moja. Na nikiwa hapa Muyenga nimefurahia sana. Kwa sababu huyu mtu ni mtu wetu. Ni mtu local wa hapa. Huyo mtu anatoka hapa Shianda, mwingi anajenga hapa. Na nimeona kazi yake smart. Yaani hiyo gorofa naisimamisha kwa njia nzuri. Na in the next few months iwe mbili, tuenda kuweka the rest of the money. Sasa kuja mali. Nikimaliza hapa nataka kuangalia Matioli, Shisango, nataka kuangalia kwingine. Haya, jambo la mwisho la maana. Jana nilienda kuona President William Ruto Kisumu. Mapema asubuhi. Aliniambia kuja tukunywe chai na mimi nikaenda mbio. Na nikasema kikombe ya chai peke yake hapana. Vile nimepata nafasi ya kuongea na mkubwa wa inchi yenye haipatikani, ni muombe vitu ya maana. President wetu nilimwambia wakati alikuwa pale Bukura kwa institute alituahidi taa. Street lights. Hizo taa zikaletwa mpaka kwa college kutoka market zimekwama. Simu yake moja kwa waziri mara moja akasema taa zitoke college sikuje paka Mairo waka waka. Sawa sawa. Tutakuwa tumesongesha. Yes. Na waziri Chirichiri mwenyewe ameniambia anatuma designers wakuja kudesign mara moja street lights ziwekwe. Sikifika hapo tutakuwa tunafikiria hii barabara nyingine. Sio ni maendeleo? Na kama president amepigia waziri wa energy kama nimekaa na waziri ameniambia Mungu akipenda Thursday ni muone. Nitaenda kuchukua street light peke yake. Si nitawa kama transformer. Nitakuaje? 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 Eti niende kuchukua taa bila kuomba yeye na hii kuomba yangu ya maombi kwa Mungu na manyimbo mzuri mzuri mpaka sifanye roho yake na niambie chukua transformer taa. Na akinipea hata nikutupa moja hapa niweke nyingine shurumba, lorambi ni kubwa tuweke kwingineko ndio tutasaidia watu wetu. Kwa hivyo niko hapa kuhakikishia tutachapa kasi. Chapa. Vile pesa imeanza kuonekana. Na kasi ya Khamala inaonekana. Kasi ya Khamala inaonekana. Kasi inaonekana. Kiongozi mchapakazi, Bishop Titus Khamala, Press Service Unit.